God can receive our prayers. Je, tunaweza kuomba vipi katika upendo wa Mungu ili Mungu akapokee maombi yetu? Now, there are different kinds of prayer. Kuna tofauti ya maombi. Many people think of prayer is like, God, please help me, help me. Watu wengi hufikiria kwamba maombi ni kusema kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Now, this kind of prayer is asking for help. Sampuli hii ya maombi ni ya kuomba msaada. The Bible says that before we pray, God already knows our need. Biblia inasema kwamba hata kabla tuombe, Mungu amekwisha kujua mahitaji yetu. That God knows, you know, what we need, and then he has a plan to bless us. Ya kwamba Mungu anajua kile tunahitaji na ako na mpango kabambe wa kutuokoa sisi. When you seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. Unapotafuta kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wa Mungu, mambo mengine yote utazidishiwa. But many people spend much time asking for money, for husband, for food, for different things. Lakini watu huchukua muda wao mwingi wakiomba pesa, wakiomba chakula na mambo mengine mingi tofauti. Now this should not be our prime, the most important part of our prayer. Na hii sio sehemu muhimu sana katika vipengele za maombi. In the book of Psalms it talks about how to worship God, love God. Katika Zaburi inatueleza jinsi ya kumuomba na kumwabudu Mungu katika ibada. How to give thanks to God? Jinsi ya kushukuru Mungu. Those are relational prayers. Haya ni maombi yaliyo na uhusiano. These are more important. Haya ni ya muhimu zaidi. When you have that kind of relationship with God, kama uko na hiyo sample ya uhusiano na Mungu, and seek the kingdom of God and his righteousness, na utafute ufalme wa Mungu na utakatifu wake, he would have the wonderful plan for your life already. Atakuonyesha mpango ambao ako nao kwa ajili ya maisha yako. Now, I did not pray for a wife. Mimi sikuomba kwa ajili ya mke. But God gave me a wonderful wife. Lakini Mungu alinipa mke sample ya kushangaza. Sometimes I pray for people, I did not pray for healing. Wakati mwingi ninapoombea watu siombei uponyaji. But the person was healed. Lakini mtu aliponywa. So the work of God is to everyone who opens his heart to God. Kwa hivyo kazi ya Mungu hufanya kazi kwa yule yote ambaye amefungua moyo wake kwa ajili ya Mungu. Don't think of God as unwilling to give you things. Usifikirie kwamba unapomuomba Mungu amekataa kukupea vitu vyenye unao. He is more than willing to bless us. Yeye ako tayari kutubariki sisi. But many people, they don't have a good relationship with God. Lakini sasa Mungu hawezi kukubariki manake uhusiano ulioko nao na Mungu si uhusiano sawa. In our heart there's a pipe that goes up to God. Ndani ya moyo wako kuna mtambo ambao uko connected na Mungu. If the pipe is wide open, kama sasa huo mtambo umefunguliwa zaidi, when you seek the kingdom of God and his righteousness, unapotafuta ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, God will continue to give you blessings. Mungu ataendelea kukupa baraka. Even when you don't know the needs, he will give you. Hata kama haujui ile mahitaji, Mungu atakujazia. But when people have problem with relationship with God, lakini watu kama wako na shida na uhusiano na Mungu, his pipe is very narrow. Inamaanisha kwamba ule mtambo ni mwembamba mno. He doesn't have faith. Ya kwamba huyo mtu hana imani. God wants to give him a lot of blessings. Mungu anataka kukupa baraka nyingi. But he spent time fighting, yelling, and being depressed. Lakini huyu mtu amechukua muda wake mwingi akiishi katika maisha ya kushushwa, maisha ya kung'ang'ana zaidi. That way he won't be able to receive the blessings of God. Katika njia hiyo huwezi ukapokea baraka za Mungu. We see some Christians, they really have problems in their life. Tunaona Wakristo wengi wako na matatizo mengi katika maisha yao. They have no joy. Hawana furaha. And it's easy for them to have sickness. Ni rahisi sana kwao kuwa wagonjwa. They have no friends. No friends. Hawana marafiki. Because they don't manage their life well. Manake hawajaandaa maisha yao vyema. They don't have a good relationship with God. Hawana uhusiano mzuri na Mungu. But when we have this good relationship with God, lakini kama tuko na uhusiano mwema na Mungu, he will give you all the things you need. Atatupa zote zile ambazo tunahitaji. Let me tell you, for myself, I did not pray much for my needs. Wacha nikwambie, mimi binafsi sijaomba zaidi, sijaomba sana kwa ajili ya mahitaji yangu. God knows my needs before I pray. Mungu anajua mahitaji yangu hata kabla niombe. When I love God, he will give me what I need. Ninapompenda Mungu atanipa kile ambacho nakitaka. But I pray for open ways to serve God more. Mimi ninaomba kwamba Mungu
mtu anifungulie njia za kumutumikia zaidi. You notice that Paul told the people to pray for him for open doors. Unakumbuka kwamba Paulo aliambia watu kwamba wamuombee kwa sababu ya kazi aliyokuwa akifanya. He did not tell the people to pray that I will have food and have money. Hakuambia watu wamuombee ili akuwe na pesa na chakula nyingi. So we want to pray and say, Lord, use my life more. Kwa hivyo inafaa uombe ukisema kwamba Mungu tumia maisha yangu zaidi. Bless the places that I go to. Kwamba ukabariki mahali ambapo ninaenda. Pray for the kingdom of God. Uombe kwa ajili ya utukufu wa ufalme wa Mungu. And he will pour blessings in your life. Na atakumwagia baraka katika maisha yako. So in my heart I'm always thinking of God having many blessings waiting for me. Mimi katika moyo wangu huwa nasema kwamba Mungu ako na baraka nyingi kwa ajili yangu. I come to that point, the blessings will come. Come to that point of time, then the blessings will come. Ehe. Ukifikia kiwango hicho basi baraka za Mungu zitaambatana na wewe. Like I told you that I went to the mission country last time that I missed the plane. Niliwaambia kwamba nilikuwa nimeenda katika mkutano wa kimishinari katika nchi nyingine na ndege ikaniacha. Before I started to pray, God already turned the plane back. Kabla aanze kuomba Mungu alikuwa tayari amekwisha kupindua ile ndege imerudi. When I prayed to him, he's just receiving his blessings. Na nilipoanza kuomba nilikuwa napokea tu baraka zake. But he already knew I was sleeping and that he already Lakini alijua kwamba mimi nilikuwa nimezinzia, nilikuwa nimelala. So he knows your needs. Kwa hivyo Mungu anajua mahitaji yako.